Mshukiwa huyo Evans Bundotich, ambaye anaongoza makanisa matatu, yuko mashakani kutokana na madai ya kumnajisi mwanafunzi wa kidato cha pili. Cha kusikitisha zaidi, anadaiwa kujaribu kumsaidia mtoto huyo kutoa mimba hiyo kwa kumnunulia baadhi ya dawa, lakini ilishindikana. Kwa saizi tuko na pastor ambaye tumeshika, ambaye anaitwa Evans Bundotich, ni pastor wa kanisa ya AIC, ambaye alimpregnate msichana wa 15 years old ambaye ni form 2. Kuletwa nyumbani ndio tunapata habari kwamba mtoto ako na mimba. So tukashindwa, mimba alipata Western ama hapa. So tukaona mtoto aenda piga report kwa police, sababu ni mtoto underage, ili uchunguzi ifanye. So mtoto wakati alienda huko kwa police, polisi walifanya investigation zao. Baadaye tunasikia tu fununu kwamba pasta yetu alikuwa anahusika na hiyo mimba. Mwanafunzi huyo anatoka katika familia yenye changamoto za kifedha na yuko chini ya uangalizi wa nyanyake ambaye ni mlemavu. Alijiunga na kidato cha kwanza mwaka jana kupitia ufadhili wa mpango wa benki ya Equity unaoitwa Wings to Fly. Hiyo pasta yeye nakuja saa 10 kila siku kuitu, nakuja kila siku, nakuja kuombea sisi, hata nakusema soma Samuel Natai kwa Bible yake. Mimi nafikiri ile basta ni mzuri. Iko shughuli moja, nakuja saa 6. Labu nakucha kuhita ya msichana. Sisi miko wiko na lunch. Mina pikiri ya. Yae nakwendo kubanya nini. Nakwendo kusalamia ama na nini. Mina kaa. Kwa mujibu wa polisi, mchungaji huyo aliitembelea familia hiyo Disemba 24 kwa ajili ya kuwapa msaada wa chakula. Kisha akajifanya kuwa anataka kutembelea familia nyingine ambayo alidai kuwa hajui mwelekeo. Kisha akamuomba nyanya huyo amruhusu msichana huyo amuonyeshe njia, na baada ya kuondoka na msichana huyo ndipo alipofanya kitendo hicho kibaya. Pastor alienda on 24th, alienda kwa nyanyake kule penye huyu msichana anakaa kupeleka msaada ya chakula. Akajifanya kwamba anataka kwenda kwa boma nyingine ya mtu ambaye alikuwa anadanganya huyu nyanya kwamba anaitwa David na kwamba ajui kwa David. So akaomba nyanya asaidie aruhusu huyu msichana aende amuonyeshe kwa David. Na ndio akaenda naye kufika kwa kamsitu hapo akamdefile. Mchungaji Evans Bundotich alikuwa na tabia ya kuitembelea familia hii mara kwa mara, akisema kwamba alikuwa akihubiri injili tu. Alikuwa akiwatembelea mara kwa mara tangu Novemba mwaka jana, na wakati mwingine aliendeleza ukarimu wake kwa kuwanunulia bidhaa za matumizi ya nyumbani. Familia inatafuta haki kwa kitendo alichofanyiwa binti yao. Mchungaji huyo kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet. Winnie Tuitoek, K24.